want to be on the winning side or you want to be on the losing side? I choose to be on the winning side. I choose to be on the winning side. Now last week, my brother anasema mimi akimboke Joraile kitchen. Kitchen. My friend, I want to be in state house. I don't want to be in the kitchen. I want to be in the state house. D minus. Na kuna sababu nyingi watu wanapata D minus. Na hiyo si makosa, wala si dhambi, wala si aibu kupata D minus. Aibu ni kwenda kununua degree ukasema hii ni yangu, hiyo umenunua rivaroti. Au umenunua kampala roti. Hiyo ndio aibu. Kongozi. There's nothing wrong with getting a D minus. Nothing wrong with that. What is wrong is forgery and stealing certificates. That is wrong. That is criminal. Sisi tumeona uongozi of the last 4 years. Zero achievement. 40 billion shillings.